ujumbe kwa adui zangu. Niliwasikia wakinena, jicho kwa jicho, jino kwa jino, lakini mimi nasema nasema sana kunihusu mkitumai. Hello friends, hapa tulipo ni Peter Kevin ama Glory Master. Vile unatuona tumekuja na mafundisho. Niko na mchungaji hapa, atajifahamisha, atajitambulisha mbele zenu, na karibu sana kwa class ambayo tunaianzisha wakati huu. Mchungaji, karibu sana, feel free at home. Hii ni station ya kipekee. Hiki kipindi kinaitwa Kujua Ukweli. Tujue ukweli na ukweli utatuweka huru. Mimi ni Peter. Karibu sana. Amen. Thank you so much. Thank you so much Mr. Peter. Bwana Yesu asifiwe, wasikilizaji na watazamaji wangu. Naitwa Reverend Gitoga, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na hudumu upande wa Kirinyaga katika kanisa la AIC Africa Inland Church. Ni kuhudumia community ya Kirinyaga na watu wote kwa jumla. Na pale ninahudumu nikiwa kama referee, tukiwa na ndugu yangu Peter. Na katika hii kipindi cha Kujua Ukweli tumekuja kuwaletea hii habari ili muweze kutoka katika utumwa wa shetani na muweze kutoka katika utumwa wa kutojua, kwa sababu kutojua ni utumwa unakuwa mkubwa sana ambao umefunga watu wengi sana na wamekaa wakiwa wamefungwa sana. Na sasa tunataka waweze kujua ukweli ili ukweli nao uweze kuwaweka huru, ili kila mtu aweze kupata upenyo katika maisha yake. Karibuni sana na tuweze kuendelea pamoja, na Mungu awabariki sana tunapoendelea. Asante sana mchungaji. Hiki kipindi kitakuwa kinakuja kila wakati, ama kwa siku ama kwa wiki, na kwa channel ambayo inajiita Reverend Kitonga. Ukienda YouTube, angalia, fuatilia ili ujue ukweli, nao ukweli utakusaidia katika hali hii kusimama na neno la Mungu, ama kujua ukweli katika neno la Mungu. Nitakusaidia kupigana na matatizo na shida ambazo unazikumba wewe kama mwanadamu, wewe kama Mkristo. Kwa hivyo ukifuatilia hiyo channel inaitwa Reverend Kitonga, subscribe, share, ulike na ucomment. Na bado una request, tukikaa kama shabiki mzuri, una request, unauliza hapa, maswali yako yatatusaidia sana. Karibuni sana kwa kipindi cha mafundisho. Bwana Yesu asifiwe ndugu zangu. Hallelujah. Thank you so much kwa katika kipindi hiki, na wakaribisha tena tukaweze kusikia habari ya Bwana na ukweli ulio katika neno. Ukweli wa leo ule ningetaka uweze kusikia ni kujua mishale mitatu ambao unaweza tumia kumshinda shetani. Haleluya. Na hii mishale mitatu inapatikana katika kitabu cha Mathayo 5 mstari wa 44 hadi kumalizia. Bwana Yesu asifiwe. Jambo hili ni jambo ambalo Yesu Kristo alizungumza na wafuasi wake. Nataka ujue siri ni hii. Mshale wa kwanza ambao unaweza utumia vizuri ukamshinda shetani ni kumpenda adui wako. Maana katika adui, hapo ndipo shetani anatumia ikiwa weakness, na anafunga anga yako. Anajua kwamba ukiwa na chuki na adui, na Mungu ametuambia kwa tupende maadui wetu na tuwaombe na tuwasaidie. Kama hautampenda adui wako, ujue ya kwamba mlango wako wa baraka umefungwa. Na basi jambo la pili ni hili. Tafadhali ndugu yangu, ili ukaweze kufungukiwa na milango yako ikaweze kufunguka, tenda mema kwa adui wako. Je, unapomtendea yule tu rafiki wako una manufaa gani? Hauna manufaa, lakini manufaa unaopandilisha hanga mpaka unafanya shetani atetemeke, kwa maana atatumia ile weakness, sababu haumsaidii adui wako. Wakati unapomsaidia adui wako, hakika unafungua milango yako kwa fujo. Shetani ana mahali pa kujishikilia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na jambo la mwisho ni hili. Ukitaka shetani akuone atetemeke na aogope na akose mahali pa kuzingizia wewe, naomba tafadhali mbadilisha adui wako hawe rafiki yako. Hatukuitwa na Yesu Kristo uje tuue waganga. Hatukuitwa na Yesu Kristo uje tuue maadui wetu. Tuitwa na Yesu Kristo ili tubadilishe maadui hawa wawe marafiki, tuongezee ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unaongezewa na kina nani? Ni wale ambao si wa ufalme. Nao ndio maadui wetu, nao ndio tunabadilisha ili wawe
katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu aweze kuwabariki na kuwatenda mema. Wewe katika maisha yako hakikisha kwamba umebadilisha adui wako amekuwa rafiki katika ufalme wa Mungu. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Mtakatifu, Bwana wabariki na watende mema. Shukrani. Karibu sana ndugu yangu Peter. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Karibu katika kipindi chetu. Na nadhani uko mzima. Niko mzima na unaendelea vizuri. Niko shwari. Tangu tulipoachana ugali umeokoka ama umerudi nyuma? Mimi siwezi nikarudi nyuma. Mimi siwezi nikamwacha Yesu. Mahali alinitoa mchungaji, bado namshikilia. Amen. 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 Na neno lako ambalo umetupa hapa ni neno ambalo linaweza ibua hisia sana kwa mtu. Namna gani sana? Yaani ni kitu ambacho kwa maisha ya Mkristo ya kawaida haiwezekani. Vipi sasa? Mtazamaji, mchungaji amesema kwamba silaha 3 za kumshinda shetani ni kumpenda adui wako. Mchungaji, nina swali hapa. Ikuaje mimi na wewe ni maadui? Alafu ili nikupende, nikukaribisha kwa nyumba yangu, siwezi jua kama unaweza niua. Nikikuleta kwa nyumba yangu tukule meza moja, nikutende wema, nikukaribishe, nikufanyie mambo mazuri, nikupende, nikuombee. Lakini maisha ya Mkristo utapata kwamba wakikosana na mtu, hata naweza kumuombea apate ajali na afya, ama apatwe na shida fulani huko nje. Sasa nataka utufafanulie kidogo njia gani zenye tutatumia ili kuwa karibu sana na hawa maadui zetu. Na huenda wengine unaweza kuwakaribisha awe ni wakukumaliza. Okay, sawa sana. Asante sana rafiki yangu mpendwa Peter, kwa yale mambo ambayo umeweza kuyaelewa. Ningetaka nifafanue vizuri juu ya kumpenda adui wako, kwa maana hii ndio jukumu kubwa ambalo tumepewa na Mungu. Jukumu kubwa katika hii maisha ni kumshinda shetani, na shetani anakaa ndani ya watu. Njia moja nzuri ni kupenda adui wako. Adui wako siye yule ambaye unamwona na macho, ila ni yule ambaye ako ndani yako. Huyo ndio adui mkubwa ambaye hata waibadilisha. Adui wako ni shetani. Bwana shetani ndiye huingia ndani ya mtu na anafanya mtu kwa hiyo. Kuna swali moja naweza kuuliza ndugu yangu Peter. Hebu nikuulize, saizi ukiwa katika nyumba yako ya kifahari sana, halafu ile nyumba yako kuingie mchawi ama kuingie panya aingie mle nyumbani mwako ndani, nataka uniambie tu, unijibu vizuri. Kuna njia mingi sana za kumuua kumuua panya. Sasa niambie, ile njia unaweza tumia ikusaidie katika maisha yako ni njia gani? Ni kuenda kuchoma nyumba ili panya achomekee huko, ama utaingia ndani umtoe panya na uache nyumba yako ikiwa nzima? Nitaingia ndani, nitafute panya mahali ameingia, nimtoe. Lakini siwezi choma nyumba yangu, sababu hiyo nyumba pia ni gharama. Wow, hiyo ni nzuri sana. Umejibu vizuri sana. Sasa hili jambo ni hili sasa. Wewe uko na ndugu yako na ni adui wako, hamuongei, hamkuli pamoja, na wakati mwingine unatezeka sababu ya kuwa peke yako sana. Wakati umetatua ile shinda ambayo kwa moyo wake imefanya muwe maadui, hilo jambo linasaidia sana, kwa maana ukimbadilisha analeta manufaa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Napata nikupe hadithi nyingine ambayo ni fupi sana. Kuna mama mmoja alikuwa na mume wake, na huyu mama alikuwa anachapwa vita kubwa sana na mume wake, na ikafika mahali mama alikuwa mtu wa kanisa sana. Hivyo nasema kwamba ndio itakuwa vingumu sana kuenda kumbadilisha adui wako, maana unaogopa asikuue. Lakini Mungu naye anakupea hekima na anakutumia pia, kwamba sasa na huyo mama wakati aliona ya kwamba mambo yameharibika sana katika ndoa yake, mama aliamua kwenda kwa mganga. Maana wameomba na mchungaji, akaona kwamba kuna jambo linabadilisha hii maisha yake. Akaamua kwenda kwa mganga, na yeye ni kiongozi wa kina mama katika kanisa. Basi akaenda kwa mganga, akamwona mganga, akamwambia kwamba nataka unisaidie nipate dawa ya kumpea mzee wangu aache kunipiga kila siku. Sasa ameingia ushiriki. Ushirikina imeingia kwa ushirikina, sababu ya kusameheana na kupenda adui. Anatafuta huyu adui ambadilishe awe rafiki, ili ndoa yao
isimame. Unajua kwamba ni maadui wawili wako katika ndoa. Na sasa hakuna maendeleo katika ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Hata kwa kanisa tukiwa na uadui hakuna maendeleo. Basi huyu mama akapewa ndawa. Ile ndawa alipewa, aliambiwa kwamba nataka uende uniletee ndefu. Ule mnyama ambaye anakaa msituni, anakaa kama ule mnyama anaitwa bea. Akamwambia kwamba enda ulete ndefu. Kwa hivyo kwa Kiswahili yule mnyama anaitwa dubu. Dubu. Huyu mnyama anaitwa dubu. Huyu mnyama sasa akamwambia leta ndefu. Na unajua kwamba huyu mnyama ni mnyama mkali, hata huwezi mkaribia. Basi mama akajua kwamba imefika siku lazima nitafute dawa. Basi anapoenda kutafuta dawa, akaenda akachinja mbuzi, akaenda akapea ule duba. Hiyo duba akakula. Mama akaenda akatafuta mbuzi nyingine. Na mama anakuwa anapidi sana kutafuta pesa na kuweka. Bwana kuna bidii sana pa kuwekeza. Basi mama akatafuta mbuzi ya pili, akachinja, akapelekea duba tena. Ikakula. Akajua duba anavitia mpaka akafanya duba akazoea. Huyu mnyama akazoea kuja hapa ukuta nyama imechinjwa na anakula. Mara ya tatu mama alitafuta nyama, akakatakata ya mbuzi na akaweka kwa uteo mkubwa. Na akaenda akakaa pale. Alikuwa tayari kukufa. Na akakaa pale, alipokaa pale, yule mnyama alipokuja, sababu alikuwa amezoea kukuja anakula nyama pale, alisongeza uteo akampea yule nduva nyama. Wakati yule nduva anakula zile nyama, ile nyama akakaribia tu mkono pole pole, akakamata zile ndefu akafuruta. Yule mnyama uchungu na zile ndefu zilitoka mpaka na damu. Lakini sababu ya upendo ule nyama alikuwa ameonyesha ule mnyama akamuuliza, walipokuwa marafiki, akang'oa zile ndefu. Kung'oa zile ndevu akapelekea mganga. Mganga kuziona, mganga alitoka mbio. Akamwambia, wewe kama umeweza huo mnyama, nilikuwa nadhani wewe utakufia huko. Kama umeweza huo mnyama, enda huko. Vile umefanya huo mnyama, enda ukafanyie bwanako hiyo. Ndio maana mimi nakuogopa, naona kama utaniua. Mpaka mama akaona kweli hii ni maajabu. Akajua kwamba mume wangu hana viatu. Mume wangu hana suti mzuri. Mume wangu akienda kukunywa hata sijui anatoanga pesa wapi. Huyo mama akaenda akanunulia mzee wake viatu. Akamwambia nguo. Jioni anamvulisha viatu, anaweka koti, anamuosha miguu. Alianza kumuonyesha upendo. Hata wakati amekuja akiwa mlevi kabisa, alikuwa anamuonyesha upendo, anamkaribisha vizuri. Mpaka akiwa amekujikojolea, anamtoa nguo, anabadilisha vizuri, anamwambia kwa mume wangu nakupenda sana. Mume wake alifika mahali akasema kwamba kutoka siku ya leo sitakunywa tena. Nataka uniombee niokoke. Sitawahi kuteza tena. Hiyo ilikuwa dawa na ikakuwa sawa. Sasa msikilizaji wangu, unaona kwamba kupenda adui wako utaleta manufaa katika maisha yako. Amen. Unaona hakika kabisa. Sasa Mungu anasema kwamba kama hautasamehe hautasamehewa. Yeah. Kama hautasamehewa. Na hivyo ndio tunaopanga sala ya Bwana. Lazima kwamba Mungu tusamehe makosa yetu. Kama vile tunawasamehe wale wanatukosea. Tafadhali wewe kama hautasamehe jua kwamba hautasamehewa. Ili anga yako ifunguke, samehea. Na uache moyo wako uwe safi. Na mtumishi wa Mungu. Hata kwa kusamehe. Inasemekana kama hutasamehea, hutasamehewa. Kuna namna mwingine mwanadamu ni mtu hatuseme ni kiumbe ambacho hakieleweki. Mnaweza kuwa mmekosana na mtu. Yale makosa ni yangu. Makosa ni yangu. Lakini wewe umekuja kuniomba mimi msamaha na ile hali mimi ndio niliye kukosea. Alafu mimi nikatae kukusamehea. Hivyo wewe kama mchungaji unaona mtu kama huyo unaweza msaidiana? Sasa ile shinda iko kubwa sana hapa Peter. Wewe ndio umemkosea mtu. Lakini yule mtu ambaye umekosea, yeye ndiye anakuja kukuomba msamaha. Ile yeye anatafuta ni amani. Sababu hataki kukaa katika hiyo maisha, mnakaa mkiwa unaona kwamba ulinikosea lakini mimi wacha nikuje nikurudishe katika njia. Pengine wewe ulikuwa umepotea. Wewe hauna shida. Wewe ambaye uliyekosewa. Lakini yule ako na mzigo mkubwa sana na halali usiku na mchana ni yule ambaye aliyekukosea. Sababu wakati wote anaona unakuja kumuomba msamaha ni makaa ya moto, ni kama unamwekea makaa katika kichwa chake. Sasa hiyo itambadilisha pole. Unaweza tafuta mtu ambaye alikukosea na umtafute na umrejeshe, hata kama yeye haombangi msamaha. Wewe mwenyewe unaweza mrejesha mpaka afike kiwango cha kujua kwamba hata mimi ninakosa. Huyo ndugu na mkoseanga na kila wakati hajawahi nikosea na hanisendanga mema. Unabadilisha yeye. Haleluya. Amen. Amen. Mtazamaji,
Yeah. Ni kujua ukweli. Ni kujua ukweli. Lazima ujiachilie, ujue ukweli na ukweli utakukomboa. Utakukomboa. Kuna swali lingine mtumishi wa Mungu. Hapa kwa haya mambo ya kutenda mema, kumuombea adui wako, kumpenda. Hivi adui wako kumeandikwa katika maandiko takatifu kwamba unapokupiga shavu la kushoto nipe na la kulia. Je, kama wewe ni mwanadamu sasa, acha uchungaji, usivae uchungaji, vaa uwe mwanadamu sasa. Tumekosana, nikupige kofi katika shavu la kulia. Je, utanipa la kushoto pia nikupige ama utanirudisha pia wewe kama mwanadamu sasa? Hapa kweli ni kali, msikilizaji mwenzangu. Hii hapa ni pakali sana. Wakati Yesu anaposema ya kwamba ukipigwa kofi na kushoto peana na kulia, anamaanisha nini? Huwa anamaanisha ya kwamba usifanye revenge. Hapana. Usilipe kisasi. Hapana kulipiza kisasi. Msamehe ndugu yako, ukigongwa achilia. Usirudishe mabaya kwa mabaya. Tenda mema wakati umetendwa mabaya. Tenda mema, funikia na yale mabaya yafunikiwe. Si lazima tugongwe kofi upeane hii, hapana maanishi. Anasema ya kwamba usilipishe kisasi, ndivyo anavyosema ya kwamba usiende kusema kwamba ni mimi niseme kwamba ukigongwa hiyo upeane hii. Hapana, anasema kwamba tafadhali achia Mungu kulipisha kisasi ni hapo. Bwana Yesu asifiwe. Maana wakati umetendewa mabaya na mtu na wewe umemtendea mabaya, hamsaidiani na msaidie ufalme wa Mungu. Na hivyo ndivyo Shetani naye anafurahia sana, wakati unanitenda vibaya na mimi nakutenda vibaya. Haleluya, iko sawa. Amen. Hivyo mtazamaji, unapopigwa kofi usichukulie kufanya revenge. Kulipa kisasi kitu ingine mbaya sana. Unaweza ukalipa kisasi na kile kisasi kiwe ndio mwisho au mwanzo wa matatizo yako. Ukweli kabisa. Adui wako akikuja akupige kofi, basi mtende mema. Mpe chakula. Muombe, lakini sio kumuombea mabaya. Kuna wengine mazuri. Mtumishi wa Mungu, kuna wengine tukikosana naweza kuja niinue mikono hata kwa madhabahu kanisani. Unapata mtumishi wa Mungu amekosewa, akuje kwa madhabahu kanisani, ainue mikono na alaani. Hiyo kazi yake mtumishi wa Mungu. Je, kama amekosewa, ana haki ya kulaani ama ana haki ya kuombewa huyu ili abadilike? Hili jukumu kubwa wachungaji tumepewa. Si wakati tumepigwa sisi tujitetee na tuanzie kulaani washiriki. Hapana. Mungu akasema ya kwamba achia Mungu nafasi, hiyo ni yake. Kazi yako ngumu sana ni kumbadilisha huyu mtu ambaye ni mbaya, huyu mtu ambaye ni shetani ameingia ndani yake. Ng'ang'ana umtafute, umulete katika ufalme wa Mungu. Na hilo ndio jambo la maana sana. Sio kulaani. Usimlaani, kwa maana sio kupenda kwake. Kile kiliingia ndani yake ni roho mchafu. Na jukumu kubwa kama wachungaji ni kutumia neno la Mungu vizuri, tuondoe roho mchafu ndani ya watu. We win the soul to Christ. Hallelujah. Amen. So tutumie ule ubaya wa mtu mumbadilishe. Ili akifanya mabaya, yeye fanya mazuri. Na lengo kubwa la Mkristo ni kufuata mfano wa Yesu Kristo. Hata maandiko yanasema kwamba wakati Yesu alipokuwa akisulubiwa, basi akasema, Baba, alisema, wasamehe maana hawajui watendalo. Aliyepeana nafasi ya msamaha. Hivyo kama kuna tendo kubwa sana tunafanyangwa na Mungu ni kusamehewa. Hiyo ni jambo kubwa sana katika maisha ya Mkristo, kusamehewa dhambi. Sinawe samea wale wengine, mambo itakuwa sawa. Hallelujah. Amen. Thank you so much wasikilizaji wangu. Bwana wabariki na watende mema. Kama uko na swali, tafadhali njibu hapo kwa YouTube. Enda kwa channel ya Reverend Gitonga, hakikisha like, comment, subscribe, hakikisha kwamba maswali yako yote ambayo yanayokusumbua katika maisha yaulize pale na mimi nitakujibu.
kulingana vile Mungu atanipa uwezo. Tukiwa na ndugu yangu Peter, tutakujibu vizuri na maisha yako itakuwa sawa. Bwana wabariki na watende mema. Watazamaji, barikiweni sana, mkuwe na wakati mwema na usikose kucomment ukiwa na swali lolote. Hii ni topic ambayo ama hiki ni kipindi ambacho kitakufanya uwe mtu wa maana katika ulimwengu huu. Itakufanya kuishi vizuri na watu, itakufanya kuishi vizuri na hata wanaokupenda na wasiokupenda. Hakika. Kwa hivyo ni ujue ukweli, ukweli ukutambue. Kipindi ni jua ukweli. Jua ukweli. Ukweli. Asanteni sana. Msikose kusubscribe kwa channel Reverend Kitonga.